Sana TV. Wamasai ni kabila la watu wanaopatikana Kenya na Tanzania. Kwa sababu ya mila zao, mavazi tofauti na kuishi karibu na mbuga nyingi za Afrika ya Mashariki, ni miongoni mwa makabila yanayojulikana zaidi hata nje ya Afrika. Kilisia kwamba Masai yani tokea azaliwe ni Muislamu. Mwelekeo wake ni Muislamu. Mna vile vyote vya Kiislamu Masai anavyo. Niko zote zile za Kiislamu yeye anazo. Kwanza kama mfano kama kitu chenye kwato moja punda. Vile vile wazee wanapokwendaga hija wanavaa rubega kama hawa hawa Masai. Ukweli mimi kwa jinsi nilivyosoma kwenye vitabu, nyinyi ni Waislamu nyinyi. Sikilizeni haya maneno. Nyinyi ni Waislamu. Sisi tutakuwa tu Waislamu wote. Sababu umetukumbusha tu, lakini ilikuwa inaoneana sahihi kwamba Masai ni Muislamu anavyo matendo yake yote. Na ukiwa uko hija utakiwa uvue hizi nguo mpaka utakapomaliza hija, na nyinyi mkawa pale mlipopata vile vita hamkumaliza hija, kwa hiyo ikabidi mbakie na mavazi hayo mpaka leo. Mashuka meupe ambayo tumeyaacha. Sisi tumekuja kuacha miaka 20 tu hapa karibuni. Watoto mpaka si watu kuanzia mtoto mdogo mpaka kufika umri wa hawa walikuwa wanafaa hiyo nyeupe. Kwa hiyo hiyo nyeupe wameacha juzi juzi. Kwa hiyo nilitaka tu niongee hilo. Wapo ulikuwa unasema ni ya ukweli kabisa. Naam, karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji katika makala yenye kuzungumzia historia ya Masai na Uislamu. Makala yetu imejikita kuzungumzia Wamasai wanaoishi katika kijiji cha Kisaki, wilaya ya Morogoro vijijini, mkoani Morogoro. Makala hii itawasilishwa kwako nami Amar Dachi. Katika jitihada za kupeleka Uislamu vijijini, ISSD ikiongozwa na Sheikh Hassan Chizenga ambaye ndiye mlezi wake, walifanikiwa kufika katika kijiji cha Kisaki. Nako walikutana na Wamasai wenye hali ya maendeleo yao na maendeleo ya dini. Tazama ilivyokuwa. Mimi tu yangu ni shukurani sana. Shukurani sana kwa sababu ehli ya ukweli. Kama unavyosema tumepotea ni kweli. Sisi tutakuwa tu Waislamu wote. Kwa sababu umetukumbusha tu, lakini ilikuwa inaoneana dhahiri kwamba Masai ni Muislamu anavyo matendo yake yote. Kwanza Muislamu nani? Masai hataki kuonewa, ni mkweli. Na Waislamu nawaona, na mimi ndio sija Muislamu lakini nawaona. Waislamu wanataka neno la kweli. Kenda tofauti unakuwa mgomvi nao. Hata wa Masai ndivyo walipo. Kama alipozungumza mzungumzaji hapa kwamba tunaonewa sana, lakini wavumilivu, tunapenda kuvumilia kwa watu kama anapoeleza mheshimiwa hapo. Kwa upande wa hizo sheria ndogo ndogo, kwanza sio wasemaji sana, tunapenda kuwa watu tunapokuwa kwenye mikutano ya hadhara, tunakuwa sio wasemaji. Kwa hiyo mule wamefanya chanzo cha kuongea. Kwa hiyo kwanza kuongea uvivu, tunaongea mtu anabisha, mtu anatengeneza sheria mbaya. Sasa yule ni Muislamu mwenzetu, ile shule hatuna mchango hata 100 wa serikali. Ni nguvu zetu tu na plani zetu. Tulikuwa tunapapasa vipofu tunafanya hivi, lakini Mungu katuongoza hadi unavyoona. Shehe, unaona kuna niona kama jengo la kuweka tenki lile, ndio tunasema ni msala wa Uislamu. Waislamu kwa sababu ni ndugu yetu anaitwa nani? Sheria. Sheria. Anafanya kazi kwenye kampuni ya Serena.
Serena. Serena hotel. Lakini ni Muislamu. Alikuwa akiingiza na ini hapo. Akaongea tumpe kiwanja. Tuanze kumpa mapema tu. Ngoja tujamuonesha. Sasa mimi ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kweli Mungu anafanya kazi yake. Ingeweje taratibu. Kutufanikisha si kwanza kupata mawazo haya. Tukaona tunapata uungwaji wa mkono mkubwa wa serikali na hata dini. Na hata leo nimeshukuru sana shehe umetufikia. Kwa Mungu ametutenda. Nashukuru sisi tayari tumekuwa ndugu. Waislamu tawavuna tu wengi. Na utapata Waislamu ambao ni wa kweli. Nashukuru sana mimi shukrani hizo. Kila ilivyokuwa hakuna jambo lenye kukosa changamoto. Wakazi hao wa Kisaki wakatoa changamoto zao zinazowakabili. Tunawashukuru sana ujio wenu, labda ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana abijalia leo ninyi kuwepo hapa. Inawezekana ikawa chachu kutusaidia sisi ili na sisi tubadilike. Ili maendeleo yawepo tukishirikiana na taasisi ya Waislamu. Uislamu ni ndugu, Waislamu wanapendana. Kwa fursa hii napenda tu niombe, tuna changamoto kubwa sana ndani ya kitongoji hiki. Mmoja wapo ikiwa shida ya maji mheshimiwa. Mheshimiwa Sheikh Mkuu, tuna shida ya maji. Pamoja kwamba tumebanwa na Selu upande wetu wa mashariki, tumepakana na Nyerere National Park. Unaweza kutuna shule yetu, tuna mapungufu. Kwa mfano tuna mapungufu ya nyumba ya walimu na matundu mawili ya choo naye vile vile, ikiwepo maji hiyo kuwa na shida. Tunashukuru ninyi kuwepo hapa na kuona mazingira yetu jinsi yalivyo. Na nisichukue muda mrefu, hicho tu ni kilio pekee ambacho nimekitoa ili muweze kuisikia. Hata hivyo Wamasai hao wakatoa na kukabidhi kwa Waislamu eneo kwa ajili ya kujenga msikiti, nyumba ya walimu na madarasa kwa ajili ya kujisomea. Allah, masha Allah, la haula wala quwwata. Mwenyezi Mungu, naomba wape baraka nyingi ndugu zetu hao Masai ambao wametoa eneo hili kwa ajili yako wewe Allah. Na kwa Mwenyezi Mungu washushe malaika wako katika ardhi hii, waisafishe ardhi hii, waridhishe kile kilichopo hapa kama kilikuwa kikikaa hapa chenyewe kwa mapenzi yake, waridhie wapishe kwa ajili ya eneo la kuweza kujenga msikiti. E Mwenyezi Mungu, hapa patajengwa nyumba yako. Ni wakfu kwa ajili yako wewe Mungu. Kuanzia sasa eneo ni wakfu wako Mwenyezi Mungu. Tuakuomba wewe ndio ujenge msikiti wako. Wewe ha binadamu inakuluba bani adama fi asbaini minasabi rahmani yukalibuha kaifa yasha. Ili kufikisha michango yako kwa Masai hawa wa Kisaki mkoani Morogoro, wasiliana na Islamic Social Service Development Center ISSD kwa njia zinazoonyeshwa hapo chini, ili kwa haraka iwezekanavyo waumini hawa wapya wapate msikiti, kisima, nyumba ya imamu na madrasa. Mara tu baada ya kukamilika kazi hiyo, ISSD itakuletea habari picha ujione mwenyewe kilichofanywa na michango yako. Allahu Ta'ala, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Na chochote mkitoacho kwa ajili ya kuzikomboa nafsi zenu na moto wa jahannama, mtakikuta kwa Mola wenu kikiwa na ziada nyingi maradufu. Hakika Allah kwa yale myatendayo ni mwenye kuona, na akiona ni lazima atawalipa. Baada ya baadhi ya Wamasai kukinaishwa na mawaidha kuwa Uislamu ni dini ya haki, wakasilimu. Nakiri kwa moyo wangu, na natamka kwa ulimi wangu, kuwa hakuna Mungu, mwenye haki ya kuabudiwa ila Mungu mmoja, Allah yeye peke yake, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na yeyote, na nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu, ndiye aliyetumwa kwetu ili tumwabudu Mungu, kwa mtindo aliyotufundisha yeye. Naam, makala hii fupi inozungumzia Wamasai na Uislamu, hasa ikiwa imelenga Wamasai wanaoishi Kisaki,
wilaya ya Morogoro vijijini mkoani Morogoro. Makala hii imeletwa kwenu na ISSD ikishirikiana bega kwa bega na Sana TV, na kuletwa kwako nami Amardachi. Asante na kwaheri.